Aya, karibu tena mpenzi mtazamaji, na tukimalizia malizia bwana Michael. Kila siku, kila kunapokucha, uvumbuzi mpya wa teknolojia unazidi kutokea. Na unafikiri mikakati ipi imewekwa kuhakikisha kwamba sisi kama watumizi wa mitandao ama watumizi wa teknolojia hatuathiriki na teknolojia? Asante. Kwanza tuseme hivi kwamba tumesema kuna madhara ambayo yanaletwa na teknolojia. Pili, tumesema yale madhara yanaweza zuiwa. Na jinsi umesema, vile tunaweza zuia yale madhara ni kuweka mikakati. Ikiwa kuna kitu ambacho kimechanganya dunia mzima, ni jinsi ya kuweka mikakati ya kuweza kucontrol, especially ile tunaita mtandao. Vitu ambavyo vinawekwa pale, yale mawasiliano yanafanyika pale, jinsi tunaweza tumia zile jumbe pale, tunatumia watu wengi, imekuwa ni changamoto sana kuweka mikakati ya kuzuia kuweza kucontrol ile mitandao. Lakini katika kila serikali kuna jinsi wanaweza create zile tunaziita firewall. Zinakuanga sana hata kwa institutions, ikiwa ni university, for example, mahali ninafunza. Uwezi kuenda katika mtandao wa hiyo shule uweze kuangalia filamu ya ngono. Uwezi, kwa sababu imewekewa firewall, na uwezi tumia mtandao wa shule kufanyia hayo mambo. Inamaanisha hata nchi ikishikana na idara tofauti tofauti wanaweza weka zile firewall za kuzuia yale mambo ambayo hayastahili. Wakati tulikuwa na ile attack ya juzi, tuliona hata idara yetu katika nchi ya mawasiliano wakiweza kublock yale mawasiliano ambayo yalikuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Ingawa wakuweza sana, lakini waliweza kufanya mambo. Kwa hivyo hiyo ni njia moja tunaweza fanya. Umezungumzia swala la shambulizi ambalo limeweza kutokea juzi, na sio shambulizi pekee ambalo limeweza kutokea. Kuna mashambulizi kadhaa ambayo yamekuwa yakitokea kila mara. Na ukiangalia kiini cha haya yote ni teknolojia. Kwa sababu zana za vita zinaendelea kuvumbuliwa kila siku. Kila siku tunakuwa na zana mpya ambazo ni kali sana. Na unafikiria usalama wetu uko mahali pazuri kweli? Maanake nahisi kwamba usalama wetu kama taifa uko kwenye hali hatari, kwa sababu hujui ni lipi linaweza tokea kesho. Maanake wajua, unalala unaamka unapata ndugu zetu kama wanavyosema ndugu zetu kutoka Somalia ama mataifa mengine yameshambulia nchi yetu ya Kenya. Unafikiri vipi? Usalama wetu haswa. Usalama wetu katika wakati wa teknolojia, hatuwezi sema ni kama jinsi ilivyokuwa zamani. Kwa sababu vile tumesema, tutarudia kusema kwamba teknolojia ile kitu imefanya ni kurahisisha mambo. Imerahisisha mambo mazuri na imerahisisha hata yale mambo mabaya. Kwa hivyo katika wakati huu wa teknolojia tumeona watu magaidi wanatumia teknolojia kuwasiliana, wanatumia teknolojia hata kusema yale mambo ambayo hayastahili kusemwa katika jamii. Wanachochea, kwa sababu hata mashambulizi mengi tunaona hayafanywi na wao, lakini yakifanyika wanachukua ile jukumu ya kujipatia credit. Na kwa sababu ya hiyo inafanya wengine wakue na ile nguvu ya kutaka kuingia katika ile kazi ya kuwa wagaidi. Kwa hivyo hatuko salama kabisa, lakini vile tumesema kuna mikakati inaweza fanywa na serikali ili kublock yale mawasiliano ambayo magaidi wanafanya juu alafu yanawawezesha kufanya ugaidi. Umezungumzia baadhi ya changamoto ambazo zinatokana na teknolojia. Na nimeona kwamba ni nyingi kidogo. Na iwapo hizi changamoto zipo na tunaendelea bado kutumia teknolojia, na kila siku, kila kunapokucha, teknolojia zinaendelea kuvumbuliwa moja baada ya nyingine, kwa miaka ijayo unafikiri tunaelekea wapi? Ni vigumu Nixon kuongea juu ya vile kutakuwa kesho, kwa sababu teknolojia inaenda haraka sana. Nakumbuka tu miaka miwili tatu iliyopita kuna mambo mengi sana ya teknolojia hayakuwa, lakini saa hii yako. Kwa hivyo future yetu sisi kama dunia katika mikono ya teknolojia, it is very unpredictable.
na itabidi tuende kwa mwendo wa kasi kuweza kuenda sababa na mambo ya teknolojia. Ni vipi jamii tunafaa kujumuika pamoja tuhakikishe kwamba teknolojia haitupiku, lakini iwe ni sisi tuna uwezo wa kujua teknolojia inafaa kufanya nini. Tuwe na uwezo wa kuamrisha teknolojia, sio teknolojia iwe na uwezo wa kutuamrisha sisi. Ni vipi tutafanikiwa kutekeleza jambo hilo? Changamoto ambayo iko Bwana Nixon ni kwamba utaweza kutumia teknolojia. Ukitaka kuzuia teknolojia, lazima utumie teknolojia. Ukitaka teknolojia isikupiku, lazima ujue utumie teknolojia ingine. Juu ya mambo yoyote yale, jambo lote ambalo utafanya, ni teknolojia tu utajikuta kwake. Na ndivyo tulisema ni mvumo ambao hauwezi kuzuilika. Vile tunastahili kujua ni vipi tunastahili kuishi na huu mvumo ili usitupiku jinsi vile umesema. Kama mwalimu, sasa hivi umeweza tu kuniambia kwamba umeweza kumsaidia mwanafunzi kupata vitabu fulani kwenye mtandao na akavipata. Kama mwalimu, unafikiri miaka ijayo kama 10 hivi ama miaka 5 tu hivi, kama mwalimu unafikiri kwamba si utakuwa na uwezo wa kukaa tu nyumbani, hata uende shuleni, unakaa tu nyumbani kwenye chumba chako cha kulala, unaweka hapa tarakilishi yako na unafunza wanafunzi kabisa? Hata inafanyika watu wa... Kwa hivyo ndivyo mnatarajia mambo yaweze kuwa hivyo? Ndivyo kuko. Kuna wakati nilisema hapa pia kwamba kuna watu saa hii wanasoma kupitia kwa mtandao. Mtu anaketi chini anafunzwa kutoka mbali. Hata nataka kukuambia hivi, hata sio mimi nitaketi, ni ile tunaita robot ndio kikaragosi, sio? Ni ile robot itawekwa pale, iamurishwe mwanafunzi akiuliza ili swali mjibu namna hii. Jinsi unatuma message kwa *144, hakuna mtu anagojea kukuambia simu yako iko na pesa ngapi. Ni robot fulani imefidiwa na information na inaambiwa, akiuliza hiyo inastahili kusoma balance yako na inakuambia. Kwa hivyo the future of technology, kumbuka tuliongea juu ya kazi, wanadamu watatoka kwa kazi. Kwa hivyo tutakuwa tunakaa tu nyumbani, mambo yanafanywa na teknolojia. Hayo ni maoni yangu. Mwisho kabisa, mwalimu Michael Ndoni, unafikiri kwamba teknolojia inaendelea kutusaidia? Wazo lako inaendelea. Kwa hivyo wewe ni mmoja wale ambao mnapania teknolojia iendelee kuvumbuliwa kila siku? Kwa sababu hatuna namna nyingine. Kungekuwa na namna nyingine tungeweza badilisha, tungeweza, lakini ni mvumo ambao huwezi zuilika. Teknolojia inatusaidia kwa mambo mengi, na jinsi tunastahili kujua ni vile tunastahili tutaishi na ile teknolojia. Mwisho kabisa, kuna ulisema kwamba kuna wale ambao hawajui kutumia teknolojia. Teknolojia ni nzuri, lakini kuna wale ambao hawajui kutumia teknolojia. Lakini ningependa, kwa sababu uko hapa, labda kwa yule ambaye anakutazama sasa hivi, uweze kumueleza ni jinsi ambavyo anafaa kutumia teknolojia ili kwamba asiweze kuathirika na kuwa mraibu wa teknolojia. Kamera yako hii hapa. Jinsi ningesema kwa mtazamaji wakati huu ni kwamba, jambo moja, teknolojia ni mfumo ambao hatuwezi kuuzuia. Kwa hivyo kile kitu tunastahili kufanya na bari ya kwanza ni kuangalia maadili, kwa sababu teknolojia sana sana imeathiri maadili. Kwa hivyo vile tunastahili kufanya ni kuhakikisha kwamba tunaweka maadili ya kiteknolojia. Kuna maadili ambayo yanastahili kuongoza kutumia teknolojia. Hayo ndio tunastahili kuweka limits, zile zinaitwa kuweka viwango katika matumishi yetu ya teknolojia. Kwa hivyo alafu kuna zile mikakati tumesema, mikakati ambayo inastahili kuwekwa na wazazi, kuna mikakati inastahili kuwekwa na walimu. Kama sisi wakati tunasema watoto wanafunzi wanaweza enda na wapatie kazi wachukue ya mwingine, kuna ile mikakati imewekwa. Kuna hata software inaitwa anti plagiarism ya kuangalia huyu mtoto, huyu mwanafunzi amechukua kazi ya mwingine. Kwa hivyo hiyo mikakati tuweke. Kuna mikakati inastahili kuwekwa na serikali, kama zile filamu za kingono, kama yale mambo tunasema ya betting. Kuna ile mikakati ambayo serikali inaweza kuweka, aidha wazuie zile kampuni zinafanya
zinafanya hiyo kazi, ama wajue jinsi ya kuhamasisha wananchi na wale ambao wanatumia hiyo mitandao kujua iko na madhara. Kwa hivyo ndio nimesema ni juu kila kitu ni maadili hapa, kwa sababu ni wewe uwe na kiasi katika kila kitu unafanya na matumizi yako ya teknolojia. Naam, naarifiwa kwamba muda wetu umeweza kuisha. Mtazamaji, pongezi sana kwa wewe kutenga muda wako kutazama Baraza la Maarifa. Pongezi pia kwa mkahawa wa Legacy kwa kutuandalia mandhari mazuri kufanya Baraza la Maarifa mahali hapa. Na vile vile pia kwa wale ambao wamefanikisha kipindi hiki, pongezi kubwa sana. Sina budi kutamatisha Baraza la Maarifa hadi wakati mwingine, tukutane Jumatatu. Kwaheri.